katika lango la timu ya Yanga Sabri Rahel. Nyanyua tena karibu cheza mpira kule. Goal! Na ni makosa ya ulinzi wa timu ya Yanga kama nilivyosema ni namba 9 Amri Gamal anafanya kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa na mashabiki wa lukuki wa Al Ahly zamani international Al Ahly. Na unawaona kabisa hapo kana kwamba wapo pale Nasri City, uwanja wao ambao unachukua watazamaji takriban 75,000 hivi, wakiungwa mkono na hasimu wa timu ya Young Africans ya Simba. Na ni kweli mvula ukiangalia mpira ule uliokufa madhambi yanazalishwa na Vincent Bosu. Na nafasi bado dakika ya 11 hivi ndivyo ilivyokuwa, ulinyanyuliwa mpira na mchezaji yule Abdallah Saidi ukatua mle kama nilivyokuambia Amri Gamal. Amri Gamal anaonekana pia, lakini mabeki wa Yanga walikwenda wote, alafu Al Ahly wakimwacha katika nafasi nzuri ya kufunga. Hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa, na bila shaka kocha Hans ana kazi kubwa sasa kuweza kuhakikisha. Kuja kuangalia tena, bado jaza mpira vizuri kabisa huko. Mchezaji huyu jezi namba 4 amejifunga. Kosi nzuri ya Boubacar Yusuf, kama nilivyosema anacheza vizuri ngati ya kushoto, amepiga kosi moja tu kama nilivyokuambia, umeona madhara yake mzuri.